Sisi mashirika ya kiraia tunaojishughulisha na utetezi wa haki za binadamu na haki za ardhi tunasikitishwa sana na hatua ya serikali kusitisha mpango ulioanzishwa hivi karibuni wa kupima vijiji vya Loliondo na Sale ambavyo vimekuwa vikikabiliwa na mgogoro wa ardhi kwa takriban miaka 20 sasa. Historia fupi ya mgogoro. Kiufupi, mgogoro wa ardhi katika tarafa za Loliondo na Sale wilaya ya Ngorongoro imeendelea kuchukua sura mpya kutokana na serikali kusimamia hoja zake za kutaka kuwaondoa wafugaji kutoka katika maeneo yao ya vijiji. Mkakati huo ulianza mwaka 2009 baada ya serikali kufanya operesheni ya kuwaondoa wafugaji hao kwa nguvu kutokana na sababu zilizodaiwa ikiwepo uharibifu wa mazingira, ongezeko la watu hususan kutoka nchi jirani ya Kenya, kulinda vyanzo vya maji na ekolojia ya Serengeti. Aidha, sababu hizo zote zilibainika kuwa sio za kweli na kwamba zilikuwa ni hila tu za kutaka kuwanyang'anya wananchi ardhi yao ya asili. Serikali katika kujaribu kuhalalisha mpango wake wa kupokonya wananchi wa Loliondo ardhi yao ilitengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi mwaka 2010, mpango ambao ulikataliwa na wananchi kutokana na kutokuwa shirikishi. Mwaka 2012 serikali ilitisha vyeti vya baadhi ya vijiji vya Loliondo vilivyokuwa vimepimwa kwa madai kuwa vijiji hivyo vilikuwa na migogoro na vijiji jirani jambo ambalo halikuwa la kweli. Hata hivyo, vijiji hivyo vya Lolosopan na Ngaresero vilikataa kurejesha vyeti vyao kutokana na sababu iliyotolewa kutokuwa ya kweli na isiyo kuwa na msingi wowote. Mwaka 2013 serikali kwa mara nyingine tena ilijaribu kutimiza azma yake ya kugawa eneo hilo la wafugaji wa Loliondo kwa manufaa ya mwekezaji wa kampuni ya uwindaji ya OVC. Jaribio hilo jipya lilikwamishwa na nguvu ya umma iliyopinga kwa madai kuwa ugawaji huo ungekuwa na madhara makubwa kwa jamii na vizazi vijavyo. Wananchi hao walilazimika kusafiri hadi Dodoma kumwona waziri mkuu kuwasilisha hoja zao za kupima eneo lao kugawanywa, kupinga eneo lao kugawanywa. Kutokana na uwasilisho huo, waziri mkuu aliandika barua kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kuelezea mpango wa serikali wa kutafuta namna ya kutatua mgogoro huo uliodumu kwa muda mrefu hadi sasa. Aidha, waziri mkuu katika barua yake alitambua kuwa ardhi ya vijiji vya Loliondo yenye mgogoro ni ardhi ya vijiji husika kwa mujibu wa sheria za ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Wakati wananchi wakisubiri utekelezaji wa maagizo ya waziri mkuu, serikali kwa mara nyingine ikatuma tume ya watu 8 kutoka Wizara ya Ardhi, Idara ya Upimaji na Ramani na mkoa watakao shirikiana na maafisa ngazi ya wilaya kwa ajili ya kupima vijiji vyote vya Loliondo ambavyo havijawahi kupimwa. Pamoja na kuwa zoezi hilo ni zuri, lakini wananchi bado walikuwa na wasiwasi na mpango huo kutokana na ushirikishwaji kuwa mdogo na mpango kutokuwa wazi sana, ingawa wananchi walishaukubali zoezi la upimaji ulioanza rasmi. Wananchi wa Loliondo walipokea mpango huo kwa furaha na matumaini makubwa kuwa mgogoro wa muda mrefu na serikali pamoja na mwekezaji utakuwa umepatiwa ufumbuzi wa kudumu, na hivyo sasa watakuwa huru kutumia eneo lao kwa manufaa ya sasa na baadaye. Hata hivyo, matumaini yao hayo yamekatishwa na sasa hawafahamu hatima ya maisha yao wala hawafahamu mpango wa serikali juu ya ardhi yao, kwani mpango huu ulisitishwa ghafla kwa amri ya waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi bila kuelezwa sababu ya msingi wa kusitishwa kwa mpango huo. Jitihada za wananchi kutatua mgogoro. Katika kutafuta haki ya ardhi yao, wananchi wa Loliondo wamekuwa wakifanya juhudi nyingi na kutumia fursa mbalimbali walizopata kupasa sauti zao ndani na nje ya nchi kwa lengo la kushinikiza serikali ya Tanzania kusitisha mpango wake wa kugawa ardhi yao kwa maslahi ya mwekezaji wa OVC.
Juhudi nyingi hizo zilifanywa na wananchi wa Loliondo katika kutetea haki ya ardhi yao kama ifuatavyo. Moja, mamia ya watu wa Loliondo wakiwepo wanaume, wanawake na watoto wamekuwa wakihangaika kutafuta kuonana na maafisa wa serikali mbalimbali kwa lengo la kutafuta haki ya ardhi yao. Pili, wafugaji zaidi ya 300 wakiwepo wanawake na wanaume waliandamana kwenda Dodoma zaidi ya mara tatu na kukaa huko Kitaku wakitaka bunge la Jamhuri ya Bunge la Tanzania kuagiza serikali kuacha mpango wa kugawa ardhi yao pamoja na kumwona waziri mkuu ambaye aliwasikiliza na kuandika barua kuelezea nia ya serikali kutaka kumaliza mgogoro wa Loliondo. Hata hivyo, mapendekezo ya barua hiyo bado haijatekelezwa. Tatu, kampeni nyingine zimeendeshwa na vyombo mbalimbali vya habari humu nchini na gazeti la Afrika Mashariki kumtaka Rais Kikwete kusitisha mpango wa serikali kugawa ardhi ya watu wa Loliondo kwa maslahi binafsi ya mwekezaji. Nne, vyombo vya habari vya kimataifa ikiwemo CNN, Al Jazeera, The Guardian of London, Associated Press, BBC, The New York Times zimejikita katika kutoa habari za kina zilizopelekea kukamatwa kwa mwandishi wa Al Jazeera akiwa London na mwingine wa CNN kutishwa. Tano, wafugaji walipeleka malalamiko yao kwa wanasiasa wa mataifa mbalimbali ikiwemo Uingereza, Jumuiya ya Ulaya, Australia na Marekani wataka kuingilia mgogoro wa Loliondo na kuisaidia kushauri serikali kuachana na mpango wa kugawa ardhi ya wafugaji wa Loliondo. Wanasiasa hao waliwasilisha maoni na mapendekezo yao kwa serikali ya Tanzania wakiamini watasikilizwa kutokana na ushirikiano mzuri walionayo na nchi ya Tanzania. Mapendekezo. Sisi mashirika ya kiraia yanayo jishughulisha na utetezi wa haki za binadamu na ardhi tunatoa wito kwa serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, kuandaa mpango mshirikishi wa kupima vijiji vyote vya Loliondo na Sale kama ilivyokusudia hapo awali na kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ambayo wananchi ndio wanaamini kuwa ndio suluhisho la mgogoro huu uliodumu kwa muda mrefu sasa. Pili, serikali kuangalia maslahi ya wananchi zaidi kuliko ya wawekezaji ili kuepuka migogoro isiyokuwa na msingi wowote. Tatu, serikali iache kabisa mpango wake wa kutenga eneo la kilomita za mraba 1,500 kwa maslahi binafsi ya mwekezaji, kwani eneo hili ni muhimu kwa maisha ya wafugaji wanaoishi Loliondo kwa kizazi cha sasa na kijayo. Nne, serikali izingatie sheria za ardhi za vijiji katika kushughulikia mgogoro wa Loliondo badala ya kuzingatia sheria za mazingira na wanyamapori pekee. Imetolewa na sisi mashirika ya kiraia ambayo majina na nembo za mashirika yetu yameambatanishwa katika taarifa hii leo siku ya tarehe 10/9/2013. Mashirika 11 ya Ngonet, Pingos Forum, UCRT, TPCF, Palset, PWC, LIDA, Ramat, La Shehabingo, Kai na Ihu. Asanteni kunisikiliza.